Naam. Mtazamaji, baada ya ziara ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuelekea maeneo ya Gusii ama Kisii kuweza kusitishwa ama kuweza kutupiliwa mbali mnamo siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa pili, hatimaye viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kujitokeza siku ya leo na kuweza kusema kwamba sasa imeweza kubainika kwamba wataweza kuandaa mkutano wao jinsi ambavyo ulikuwa umepangiwa kuweza kuandalia maeneo ya Gusii. Mpenzi mtazamaji, sote tuelewa kwamba baadhi ya viongozi kutokea maeneo ya Kisii aswa wale ambao ni wandani wake Rais William Samoei Ruto kutokea chama cha UDA wakiwa wanaongozwa naye aliyekuwa gavana wa jimbo la Kisii ambaye ni James Omariba Onkwae kuweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hawataki maeneo ama hawataki maandamano maeneo ya Gusii. Viongozi mbalimbali wa mrengo wa chama cha ODM wameweza kujitokeza na kuweza kukashifu kitendo hicho na kuweza kuahidi kwamba wataweza kumpa makaribisho ambayo yanahitajika kiongozi huyo wa chama cha ODM pindi tu atakapozuru maeneo hayo ya Kisii mnamo siku ya Ijumaa tarehe 17, kipindi ambapo ataweza kuchukua mkutano wake wa kukusanya maoni ama ukipenda People's Baraza. Kumbuka kwamba Azimio la Umoja wa Kenya wanaendeleza maandamano yao hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba wanausindikisha utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kung'atuka mamlakani na kuweza kuhakikisha kwamba wanawatendea Wakenya kazi. Je, ni lipi ambapo ama ni lipi ambalo unatarajia liweze kusemwa maeneo ya Kisii pindi tu muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya utakapoelekea maeneo hayo siku ya Jumamosi, ingekoni vizuri uweze kusema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Usimo Ezra.